USA, of course USB. Let them wear it up, man. Oh, how about we have come down? Mama, we have come down. Mutu, mama and koko. Let them buy shirt. Mama, Musa. No one in Gamara. You want them? Mama, we have koko. Watch. Mama, chibo, mama, be mama, mira. Chitu, fe mama, mira. Kwa nini kwa tata na jamu ruto? Tata, tata, mwa. Chichiringa. Kakorogo tunamulaba kati baba bachageya hopsa tunavao na agende batandikiro ata bakaza abageya nebo ba mukwano kwa demuli babiri lwachi yogenda nasigalanga yege we bale nyo katera wafa ne batandika bwanje wanje kama goto bande tongera na yo mulaji walinga tu mama wangade neyo omaka kulia ni mwaka tuli katunene katisi Kumono kwebake ya yeba se Ya zebuze batide Tia mungu la songo kukupadoke ya Kajima angaji ya Ape niwe ya Kwetasa katinange Nachikute Chichigambo cha kwetasa Kumana vade mfuga Mpolisi na asanga Nga sina pamiti na ikangani Nenda kwa tite umutuwaru Nemuwa ape niwe ya Nga ape niwe ya tuku Singo ukuru msangu, noba miyo mitani Omulamuzi na kusaini miyaka kumi Niwe wakili miyaka mwenda Nebyezi kumi na kumi Wabulobori yao, mama wo Nagenda jiwa kukundidezo sendi Nazi jeno nazi waba sika na waka mtu omwana wange Kukula tini Kukulati Sendi mama wazi jeno Mama was. Come on, get a motion. I don't know. I can't let my man get a little bit. Get more, get more.
mbuze wamara ni kuna mwaka kwa kwewe nilamu olinako nusuke nda kusimu kekaswa tonalia tonanywa kari kumobayro mane uchano kula keda chifu kukuli ya unulava message kasuma wa omuluji chibirike akenda kasali kwako enda kujia neva president msebe kwewa lese kani kwa Wezenda alino mwana nalala nabali ya Mpeo nengende fuwe chitete ine chambuka Tuki la makazi miaka ana Chinana Tebatila kwa ambarachi Mtuwa kwa mwana Tuwa kwa mwana Baba wako Kati mpeo luku Mwana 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 Bati lenda bako mchitu chiko yewa Luliku ni mwana mwana walio laba peti Kati peti tunisangeza kulambula Wacha lia ya mwana peti Uli chitu chiko la chiko Kuse Tumfuma ukuru ukusi na gomoto uli na gomoto amoto kwa niko vuma wote boli moto woman ya tia wakantu wa msebamba na moto na yaba na wakumani ya teke denti bako empe waluz ne mufuwa wangi ninja ya na mama change nga sigata kute kumoto wati ne mubuza mkade badi bakulaba naga mwana wati Guno mwaka, ndi mutabufu. Uta. Ebyo byebala bobiraba, bimaze emyaka nsanvu ku nsi. Buli mbeera bigiise, buli ekofiira gye nkutte mu muyaga mpya nakagira. Mukorendo sete kutia. Bana ngi mbai chumba kwa mnyuma. Ochimaji chino mukaka beta niwa ani waka. Ngamani na sete. Ana na mukaka kwa kumanya kunyuma. Kunyuma rachi ntu e. Kati sawa zina mukaka basi. Mwira basi zawa. Mwina te muri kupresa zaba. Sente muri na. Ana mwachi zude na umuta wele lava na mugareki. Baso mimi tuwe soka mi Uganda. Tuwa mikora. Biti. Na ila wazungu wazi lewa tujoga mwazi lewa kola kati ne Facebook ne kule miyo ufumbo uchimai Facebook wakua waji kuna watisa wazungu wako pafi fetuwa mikola dava duga vuna ilo wakua tuli wansi katu barake barake bulie ya soma kwa wazani ya da Facebook miaka aha amin soka mutoi aha ye Facebook ye ya soka master bondi on time kati nadja wakome nova umuna wakome nadja nadja Mwana kwe chongere, kuna pia tutama Ito kila chikona Full story Noli naja, yuwa vani ya kareze Manange nebo ni joru mwa Kati wala iki naja Na wala kite yaja, nombra na commenting Anaka njangala kumanya Ani ya chitandise Banange kamba uweke chintu chimo Mutu yambo, batu weka lakasa, tuwe weka lakasi Ni yaka sedia tu waka po Kationa jamani gavinja soma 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 ng'e soma jambo kete tufu na like. Bemo masa. Mwana ni yamara zaidi baadhi sasa. Biya kati ya masumu kwa bicha. Biya fatra. Kusikera. Is not my status. Hamchomia kusikera spy. Bole mtu akose tisa. Moteka. Of course, that's why I'm not going to be able to do it.